Ndugu yangu, labda utuelezee tu kwa ufupi, mbona mwenzako ameweza kuiaga kwa maji ilhali wewe ni mwogeleaji bora duniani? Inasikitisha. Wakati huo singeweza kumuokoa kwa sababu sikuwa na mtu wa kupatia simu. Unavyojua nilikuwa na simu kwa mfuko Techno Phantom. Na kama kawaida unajua hii simu ni pesa mingi, singeweza kuweka chini ili niingie kwa maji. Kabidi nikaangalia left right, sikuona mtu wa kupatia simu ili niingie kwa maji. Kabidi nikimbie mbio hadi kwa center kwa kinyozi fulani nimpatie simu anishikia. Ndio nirudi. Lakini on my way bike nikarudi. Baada ya rafiki yangu acha yaga dunia.